Come si dice quando così metti sempre? Asante sana basi, tunawakaribisha Yohane Mbatizaji kutoka Kishiri. Simoni wa Kinene unaoenda kwa melodi ya Kiswahili watatoa. Kwa hiyo jambo tulivyo navyo melodi ya Kiswahili kwa swana maana. Jambo tulivyo navyo tutatumia ngoma za asili. Tutakuwa na marimba ambayo tunaitoa kwa mfumo wa kinanda kidogo mnachokiona. Ninaomba basi niwakaribishe msikilizaji. Oh.
kanisa. Thank you.
kuona Bakita. Makofi mengi sana. Tunawashukuru sana, asanteni sana kwa kazi nzuri. Basi tunawakaribisha Yohane Paulo wa pili kutoka Kuvogwa. Haya, tunaitwa Yohane Paulo wa pili Kuvogwa. Tunaita wimbo Simon Paulo wa pili uliotungwa na James Chacha kwenye melodia ya kifipa. Tunatumia vyombo vifuatavyo: ngoma, kinanda pamoja na njugu na mtumi. Karibu ni kusikiliza. Tupunguze minongono.
Tujitahidi sana, tusonge hapo kwenye. Wakati wengine wanaimba nyie mmejipanga pale. Mbele yenu ni kwaya Mtakatifu Mikael Malaika Mkuu kutoka parokia ya Watakatifu Simoni na Yuda Mahina. Tunao wimbo mmoja wenye ujumbe kwa Simoni, heri ya kweli mzee wake Mwari Yeshua. Baadhi tu ya kutendea kazi vyombo vyetu tunazo ngoma pamoja na njuga gani ya kusukuma. Yeah.
sana kwaya ya Mikaeli Mahima. Sasa kwaingia shirikisho la kwaya Mchelele, tusubiri ni shirikisho la kwaya Mchelele. Tunaimba wimbo wenye ganye kusukuma unaoitwa Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu msalaba. Wimbo huu umeandaliwa na mwalimu Benedicto Januari. Tutatumia kinanda, ngoma, tutatumia manyanga, kayamba na vyuma kama sehemu ya kigeni. Karibuni mtusikilize na kututisa sana. Tulishafahamu hiyo. Wanaofuata mjipange karibu hapa sogea. Alozi Gonzaga Buganda sogea. Kwenye zulia jekundu hapa mjipange. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu ilikuwa Yohana 23 kutoka parokiani Bulale. Tukiwaletea wimbo wenye mahasi ya Kinyamwezi usemao ukarimu wa Simoni. Wimbo huu umetungwa naye T.S. Raha. Karibuni mtusikilize na mtutazame.
Shukrani, shukrani. Lakini pia kuna mwenzetu amedondosha simu ya touch. Tukizingatia leo ni wiki ya ukarimu jamani. Aliyeiokota aonyeshe ukarimu. Tunaomba lete hapa. Asante. Karibu kwaya. Kwaya ya Mtakatifu Alozi Gonzaga. Asante wanazengo. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wa ukarimu, utunzi wa Malimbuda Makitosi ni wimbo tunaoimba hapa. Karibuni tusikilize. Gari ya Kisukuma, tutatumia vifaa vya muziki kama kinanda, ngoma, njuga, manyanga, kayamba na jembe. Karibuni sana kusikiliza. Oh,
Tunakaribisha sasa kwaya ya mtakatifu Peter Clavier kutoka Nyabiti. Tuna wimbo huru unaoitwa Simoni wa Kirene. Umetungwa na Maige Hari Kasukuma. Tutatumia kinanda, ngoma. Karibuni tazame na kusikiliza. Tunawaleteni wimbo mmoja unaoitwa Simoni wa Kirene wenye asili ya Kihaya. Mtunzi ni Edward Kiberwa. Tutatumia ala, kinanda, ngoma na manyanga. Karibuni tusikilize. Thank you.
makofi kwao. Hawa ni Maria mama ya Mungu Bukaga, Mtakatifu Tomaso. Basi parokia teule Ibanda tunawakaribisha. Tunawaletea wimbo unaotoa ujumbe wa kituo cha tano cha njia ya msalaba. Jani ni jani na mahadhi ya kabila letu la Kisukuma. Karibuni tusikilize. Thank you.
makofi mengi sana, makofi mengi sana. Asante, asante. Ndugu zangu, tunaendelea kuwakumbusha zile kwaya ambazo zimepewa kadi nyekundu. Hii ndio saa moja imekaribia. Tunawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakumbusha tu. Baba Askofu Mkuu amesema neno. Kabla ya jua halijazama tufanye mambo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mtakatifu Monica Buhungwa. Mtakatifu Monica anaitwa Masimoni Heli ya kweli tunze maisha maduka. Gari ya Kisukuma. Thank you.
kibao. Asante sana. Asante sana wanaingiza Santa Katifu Matayo kutoka Igombe. Karibuni. Karibuni sana. Hai, wengine siwaone kwae na ufuata hapo. Mtakatifu Antoni, Antoni wa Padua. Mwe karibu hapa, tayari kwa kujipanga. Sogea kabisa kwenye, mazuri mazuri ya jikoni. Tunawaleteni wimbo wa pili unaoitwa Simoni wa Kirene, uliotungwa na Pili na Pesa. Wimbo huu una mahadhi ya Kisukuma. Vyombo vya kutumia tutakavyovitumia ni pamoja na kinanda, ngoma, tayama. Karibuni mtusikilize. Yeah.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwaya iliyoko mbele yenu inawaletea wimbo unaosema kwa Simoni heri ya kweli. Wimbo huu umetungwa na Mwalimu Joseph Yeshua, umetungwa katika gani ya Kisukuma lakini kwa lugha ya Kiswahili. Wimbo huu utatumia ala za muziki zifuatazo: kinanda pamoja na ngoma. Mavazi ya kutambulisha uhalisia itakuwa ni kaniki na simbi. Karibuni kwa usikivu. Thank you.
Ni wanafamilia.